Hallelujah. Hallelujah. Naona wakati tunaendelea mzuri. I see that our time is here. Okay, so. Naweza kuomba? Can I pray? Hallelujah. Amen. Amen. So kitu moja nitaomba mbele ya vyote. One thing I will pray before all. Namshukuru Mungu mimi kuwa hapa. I am thanking God for me to be here. Kwa hiyo bahati nimepata kusimama nafasi ya kuheshimika hivi. So the chance that I received to stand in such a respectful place like this. Nimeshukuru na viongozi wa kanisa kwa kunipatia kibali. I'm thankful for the pastors to give me the ticket. Mchungaji mkuu kweli, Mungu akubariki. God bless you, pastor. God bless you, pastor. Na kamati yote, mchungaji wote, nimeshukuru sana. And the whole community, God bless you. I'm thankful. Nitaomba kabisa kama vile nafikiri mchungaji alisema, nitaomba ukimya. Ninakuletea habari njema. I'm giving you a good news. Kwa kweli ninatumaini. I have the faith. Utabarikiwa. You'll be blessed. Na utabarikiwa kweli. And you'll be blessed. Sababu Mungu ambaye anayetulinda ni mwaminifu. Because God who protects us is able. Amen. Amen. Tunaweza kumpikia Yesu makofi. Can we clap for Jesus? Wanasema tumpikie binadamu. Mimi nasema makofi sababu si yako ni yake. It's for Jesus. Yesu makofi. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Hallelujah. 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 Amen. Safi. Nitaomba tusimame kwa kusoma neno la Mungu. I will ask you stand to us to read the word of God. Mwenye kona Biblia ya Kiswahili. Whoever has a Bible of Swahili. Tamuomba tafadhali utusome. And I'll ask you please to read. Injili ya Mathayo sura 16. Matthew 16. 16 mstari wa 13. 13 verse 13. Paka 19. To 19. Tunasoma. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura 16 mstari wa 13 mpaka 19 au 19. Amen. Inasema hivi. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi. Akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine unena huyo Yohana Mbatizaji. Wengine Elia, wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nani mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bariona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Tuombe. Yes, pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekushukuru kwa wakati huyu na muda ambayo umetupatia. Nimekukaribisha, nimeomba nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Chukua neno la leo, uibariki katika kinywa changu na katika moyo na sikio ya kila mtu atakayesikiliza neno lako. Ongea na sisi. Nimekemea roho zote ngumu inaoshindwa kukubali neno lako. Neno lote inayopinga neno lako, nimeipinga na kuyakanyaga kwa jina la Yesu. Baba tawala, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu na baraka zako utukufu zitawale mahali hapa. Bwana, nimekutumainia. Nimekutumainia kweli. Mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sawa, tusikilize habari ya Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen. Leo today nimekuja na habari
I came with the news of Christo. Of Christianity. Kweli mji wetu wa huyu mji wa Dallas ni kubwa sana. Our state of Dallas is a big state. Nimezunguka na mchungaji kwa ananipitisha mahali sijui. I went around with the pastor, show me around the place. Hata pokaniuliza niko wapi nitakwambia sijui. Even if you ask me where I am right now, I don't know. Ni mji mzuri sana. It's a nice place. Ni mji mnene. It's a big place. Lakini kitu moja. But one thing. Chukua muda. Take your time. Chukua muda huu. Take this time. Hauko hapa kwa bahati mbaya. You're not here for bad luck. Wengi hamnijui. Others you don't know me. Mimi ni mchungaji Bienvenue. I am a pastor Bienvenue. Bienvenue. Yes. Means welcome. I mean welcome. It means welcome. Natokea Tucson. I came from Tucson. Sawa, tusikie neno la Bwana. Let us hear the word of God. Si lazima unijue mimi, ni vema tumjue Yesu Kristo. It's not must you know me, but you have to know the word of God. Leo nimeleta habari. Today I'm bringing the news. Nakuja kuongea na Mkristo. I came to speak to a Christian. Nakuja kuongea na Mkristo. I came to speak to a Christian. Wewe ambaye unaitiwa mwaminifu. You are called the believer. Wewe unaitiwa umemjua Yesu Kristo. You who are called, you know the news of Jesus Christ. Wewe ambaye uliokoka sijui inakuwa miaka mingapi. The one who believes, I don't know how many years. Sileti injili kwa ajili ya wapagani. I don't bring the news for the pagans. Leo sikuji kuongea na wapagani. Today I'm not speaking to the pagans. Nakuja kuongea na wewe uliokoka. I am coming to speak to you who is faithful. Who is believer. Kwa wewe ambaye umeokoka. And the one who believes. Niko na swali mbili. I have two questions. Swali yangu ya kwanza. My first question. Hiyo tutaiongea. We'll talk about it. Na swali ya pili. The second question. Nafuatana na wakati. We'll follow on its own time. Swali yangu ya kwanza. My first question is. Wako wewe. To you. Wewe. You. Unaitiwa Mkristo. You are called Christian. Mbele ya kukupatia swali yangu. Before giving you my question. Nitakuuliza. I will ask you. Ni nani Mkristo hapa? Who is a Christian here? Nani anamjua Yesu? Who knows Jesus Christ here? Amen. Amen. Sasa swali ya kwanza ni hii. This is the first question. Wewe na. Who are you? Ndio swali ninakuletea. That's the question I bring for you. Wewe ni nani? Who are you? Wakati unapojitizama. When you look on yourself. Unapojiangalia. When you check yourself. Unajiita kuwa nani? What do you call yourself? Wakati unaenda kwenye kioo. When you go to a mirror of your own. Unajiona kuwa nani? And you see a reflection, how do you see yourself? Na unajiita namna gani? And what do you call yourself? Napenda kukuuliza tena hivi. I want to ask you the question again. Samani gani? What value unajipatia wewe kuwa kama Mkristo? Are you giving yourself as a Christian? Una bei gani? What value? What salary? Kuitwa Mkristo. To be called a Christian. Faida gani umepata? What is a reward that you receive? Wewe kuwa Mkristo. To be called a Christian. So unajipatia bei gani? What expense have you give yourself? Mungu atusaidie sana. God help us a lot. Au samani gani unapatia nafsi yako? Or what value are you giving your spirit? Au maisha yako. Au your life. Unaipatia samani gani? What value are you giving it to? Au bei gani? Or what expense samani maisha yako iko? How is your expense is your life? Nitakuuliza hivi. I want to ask you those. Wakikwambia. If they tell me. Uza. Mswahili ya Tanzania au Kongo tunasema kuuzisha ama kuuza. Selling or buying. Kuuza maisha yako itakuwa bei gani? If they want to buy your life, what is expense? How expensive will it be? Dola ngapi utaomba? What is the dollar that you want to ask to exchange your life? Dola itakuwa bei gani? What is the expense? Sikiliza rafiki yangu. Listen carefully. Sikiliza vizuri. Listen carefully. Mbele ya Mungu nayo. In front of God also. Wewe kama Mkristo. You as a Christian. Umejiona kuwa na bei gani? What value do you see yourself in? Au Mungu akikutizama. But it, oh, also if God look at you. Atasema uko wa samani kwake. How he's gonna say what is the balance you are?
boundless you are in front of him. Mungu akikutizama, if God look at you, je atamwambia shetani, he gonna tell the devil, je ulimuona mtu wangu hapo Dallas, did you see my son there in Dallas? Je Mungu atajipiga kifua anapokutizama, is God gonna hit his chest when he look at you? Mungu atasikia sifa anapokuangalia, will God be happy when he look at you? Bei gani uko nayo? What expensive do you have? Bei gani uko nayo? What expensive do you have? Sikiliza. Listen. Mungu sababu alipenda dunia. God loved the world. Na akamtoa Yesu Kristo. And he gave Jesus Christ. Sababu aliona dunia ni samani sana. Because he saw that the world is special. Akalinganisha mwanae na ulimwengu. He balanced his son in the world. Akasema. And he said. Kwa mimi kupata ulimwengu wote. For me to receive the whole world. Ni lazima nitoe. I must be my own son. Sababu alipenda sana ulimwengu. Because he loves so much the world. Na wewe ninakuuliza. And you, I'm asking you. Wakikuwekea gari pale. If they put a car in front of you. Na maisha yako. And your life. Utachagua nini? What are you gonna pick? Sikiliza. Listen. Mungu alimwambia Adam. God told Adam. Usile kwa hiyo tunda. Do not eat on that tree. Ukakula utakufa. If you eat, you will die. Sababu. Because. Uzima. The life. Inaweza kupotea sababu ya hiyo tunda moja. It can be lost because of that one fruit. Sasa ni kama mitiani Mungu amemwambia Adam. It's like a covenant God told the Adam. Katikati ya uzima wako. In your whole life. Na hiyo tunda. With that fruit. Nafsi yako. Your life. Na hiyo tunda. In that fruit. Chagua kimoja. Choose one. Adam, chagua kimoja. Adam, choose one. Kati ya tunda. Between the fruit. Na uzima wako. And your life. Na wewe. And you the same. Katikati ya ndoa na between the marriage and your life. Unachagua nini? What are you gonna pick? Katikati ya ndoa. Between your life. Na maisha yako. And your between your marriage and your life. Katikati ya kupata nyumba au gari. Utachagua nini na maisha yako? When it comes to finding a house or your life, which one are you gonna pick? Kwa nini ninawaambia hivi? Why am I saying this? Tafadhali sio wakati wa kuongea. It's not time to talk. Sababu kuna watu. Because there are people. Anaweza kubali afanye dhambi. They will agree to sin. Tu wapate kitu fulani. So they can receive something else. Anaweza haribishe ndoa ingine. He can kill one marriage. Tu wapate ndoa. Because he will want to see another. Umesahau kwamba. You forget that. The Bible says, mshahara, Zambi, the wage of the sin. The wage of the sin. Mshahara wa Zambi ni mauti. The wage of the sin is death. Napenda kukwambia wewe. I want to tell you. Wewe uliokoka. Who are saved? Ni wewe. You. Wewe. You. Uliokoka. Who are a Christian of sin? Unazoea kudharau dhambi. And you like to look down on sin. Unazarau zambi. You look down on sin. Unazalia zambi ni kidogo. You see maybe the sin is too small. Ni zambi ya kidogo. This is a small sin. Na hiyo ingine ni zambi munene. And this is a bigger sin. Mimi nilishaokoka. I am a believer. Nafanya kaka zambi kadogo. I will do just a little bit of sin. Sikiliza nikwambie. Let me tell you something. Shahara. A prostitution. Wa zambi. Of honor. Ni mauti. The value of sin is death. Mshahara the value wa zambi of sin ni mauti is death. Haijalishi it doesn't matter aina gani. What kind of sin are we talking about? Is death. Katikati between ya uzima wa of your life na zambi and sin. Wewe Mkristo, you a Christian, utachagua nini? What are you choosing? Utachagua nini? What are you choosing? Mungu alimfukuza Adamu kutoka shamba la Edeni. He was Adam was kicked out from the out of part the of Adam. Walifanya zambi ngapi? How many sins did they commit?
Something like that. How many? Three or two? Mocha. Just one. Mocha. Just one. Dambi mocha. Just one sin. Sema, dambi mocha. Just one sin. Na Mungu akamtoa nje. And God kicked them out. Dambi mocha. Because of just one sin. Yeah. Dambi mocha. Listen, just one sin. Dambi mocha. One sin. And I put things as simply for now. He lost the glory that he had because of one sin. And I put things as furaha yote. He lost the happiness of because of one sin. Na sema dambi moja. I say one na sin. Na wewe unaichezea sin. And you are playing with the sin. Unachezea dambi. You are playing with sin. Na sema unachezea dambi. You are playing with sin. Dambi. Sin. Na woga ulikuwa na uzamani. You're not, you feel you had before. Pesha. You don't have it anymore. Na you're not fearful anymore. Ni kweli. It's true. Ni kweli. It's true. Na you're not scared. Nasema. I will go for anyone. You, Christo. A Christian. I too am Christ. I am called a Christian. I too am Christ. I am called a Christian. I too am Christ. I am called a Christian. You well way. It's you. Me well way. It's you. Well way. You. Me well way. You. I will go pretend. You're not fearful anymore. I will go pretend. You're not fearful anymore. Zamani ulikuwa. Before you were. Zambi moja. One sin. Your heart is beating. Your heart is beating. But now, you're not anymore fearful. It's normal now. Let me tell you. It is death. That's death. It's coming in. When someone already died, they don't care anymore. They're not scared anymore. And you. And you. If you're not scared, it's better to start crying. And even if I'm speaking here, others their mind is outside. Others are playing with the phone. It's a sign of death. It's a sign of death. That fear is gone. That fear is gone. Church. As a person who is normal, but you're not. You're not. Who are you? Who are you? Even here at church. Who are you? I will want you to ask your neighbor. Who are you? Listen. Najua niko naongea na wewe. I know I'm talking to you. Unaweza fanya kama haikuhusu ujue ni wewe. You might think something that is not concerning you, but I know it's you. Ni wewe. It's you. Ni wewe. It's you. Sikiliza. Listen. Jinsi unavyotenda. Things you do. Inaonesha samani gani unapatia. It shows the value that you are giving to your life. Matendo yako. Your behavior. Matendo. The things you do. Inaonesha valeur gani unapatia nafsi yako. It shows the value that you are giving to your life. Maneno inaotoka kinywani mwako. The words that come out your mouth. Maneno unaongea. The things you are saying. Nayo vile vile. Also. Iku inaonesha. It shows. Valeur. The value. Samani. The value. Heshima. The respect. That you are giving to your life. Ambayo unapatia maisha yako. That you are giving to your life. Salafu wewe kama Mkristo. Because you as a Christian. Unajua. You know. Kasema mambo ya machafu. You have said dirty things. Acha nikorrect this way. Let me correct this way. Salafu wewe Mkristo. Because you are Christian. Unajua. You know. Kasema uongo. You have lied. Ni dhambi. Is a sin. Na mshahara wa uongo. And the fruit of mouth lie is death. Who doesn't know? Who doesn't know? Kuiba ni dhambi. That still is a sin. Who doesn't know? Kuzini ni dhambi. That still is a sin. Who doesn't know? Kudharau watu ni dhambi. Disrespectful is a sin. Nani ajui? Who doesn't know? Nani ajui? Who doesn't know? Unajua. You know. Umejua. You know.
kuiba, when you steal, ni kama, it's like, tuseme mfano unaiba simu, telephone. Let me give an example like you stole a phone. Na unajua ukaiba ni mauti unaingiza kwa maisha yako. And you know that there's a death that you're bringing upon your life. Unamaanisha hivi. That means hiyo simu, that phone, iko ya bei kali kupita maisha yako. It's more expensive than your own life. Sikiliza naongea na wewe. Listen, I'm talking to you. Unamaanisha hiyo simu. You mean that phone iko ya samani sana. It's so expensive. Pita maisha yako. Even better than your life. Tunajua. Because you know. Ukabeba hiyo simu. When you take the phone. Ni kama unapoteza uzima. It's like you're losing your life. Kama unakupilia uzima. It's like you're losing your life. Bali ukaacha hiyo simu. But if you leave the phone. Na unakumbatia haki ya Bwana. And you keep on the word of God. Ile unachagua. It's like you're choosing between your life and the phone. Sikiliza. Listen, my brother. Wewe uko unanisikiliza. You are listening. Ikiwa unajua kweli. If you know the truth, maisha yako haina ya samani. Your life is not valuable. Maisha yako haina ya bei. Your life is not expensive. Unafanya vile unataka. You will do whatever you want. Utasema yale unataka. You will say whatever you want to say. Unajua. Because you know. Maisha yako. Your life ya bure. It is for nothing. Haina maana machoni. It has no value in front of you. Ndio maana uko unasema uongo. That's why you are lying. Ndio maana uko unadanganya. That's why you are lying. Ndio maana unaiba. That's why you are stealing. Ndio maana unazini. Because if you have a friend like that,
I'm talking to you. I am talking to you. I want to tell you again. Ikiwa kama if maisha yako your life ni ya bei, it is expensive, kuna maneno ingine utakataa kusikia. There are some things you will refuse to hear. Utakataa kusikia. There are some words you will refuse to hear. Utakataa kusikia. You will refuse to hear. Sababu Mungu hapa. Because you are here. Ukasikia mtumishi wa Mungu alifanya kitu kibaya. You hear I'm talking about God, something wrong. Mama fulani yeye. Mama fulani yeye. Unajua. You know. Hey. Amen. Oh. Nobody here knows you vizuri vile unavyojijua. That better than you know yourself.
unajua matendo yako. You know your ways. Unasikia sauti yangu vizuri. You are hearing my voice really clearly. Uko naye. The body that you have sio yako. Is not yours. Mungu amekupatia. God gave you. Na kaweka roho yake ndani mwako. And he put his heart inside of you. Uweze kuchunga hiyo mwili katika usafi. So you can clean up that body carefully. Uchunge safi. Clean it up. Sawa sawa na mapenzi ya Mungu. According to the rules of God. Kama hiyo mwili ni ya Mungu. If that body is from God. Kama hiyo mwili sio ya. If that body is not yours. Unapasha kuipeleka mahali Mungu anapenda hiyo mwili wako. You have to take the word that God is wanting to do. Auto na ruhusa. You don't have. Ya kuchugua hiyo mwili. You don't have to. Kuipeleke katika vyuma vya walevi. To take it to the place of drunkards. Yeah. Yes. Deal. Yes. Deal. Yes. Deal. Yes. Deal. Deal. That body. Hauna na ruhusa. You don't have the right to put on tattoos. Yeah. It's not yours. Haiko ya. It is not yours. Nasema haiko ya. I said it's not yours. Hauna na ruhusa. You have no right. Ya kuitobola tobola mabinti. Tobola everywhere. Haiko yako. It's not yours. Chunga mwili huyu kwa usafi. Protect the body. Sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kama hiyo mwili si yako. If that body is not yours. Una namna unapaswa kuvaa mavazi. There are things you can wear. Una namna ya kuvaa mavazi. There are things you can wear. Sababu umezarau neno la Mungu. Because you are disrespecting the word of God. Sababu umezarau usima ulio nao. Because you disrespecting the body you have. Umezarau jina Ukristo. Because you disrespecting the word Christian. Umezarau Mungu we mwili Mungu alikupa. Because you are Christian, disrespecting the body that God has given you. Unavaa vile unataka. You are wearing whatever you want. Unavaa vile unataka. You are wearing whatever you want. Unavaa vile unataka. You are wearing whatever you want. Sikiliza nikwambie. Listen, let me tell you. Wewe unayefanya. You are doing. Yote unayopenda kufanya. Whatever you want to do. Tena katika siri. And in secret. Ole wako. Sorry to you. Nasema ole wako. Ole wako. I said sorry to you. Mwenye hiyo mwili. That body. Mwenye hiyo mwili. That all of the body. Epo karibu kuja. It's coming. Epo karibu kuja. It's coming. Mwenye hiyo mwili. The all of the body. Epo karibu kuja. It's almost here. Biblia inasema. The Bible says. Naja upesi. Nakuja upesi. I'm coming easily. Quickly. Quickly. Yes. Nakuja haraka. I'm coming quickly. Mlipe kila mtu. To pay each person. Sawa na kazi aliyoifanya. The same as depending on the work they have been doing. Mwenye hiyo mwili unakuja. That when the all of the body is coming. Ni aibu sana. It's very embarrassing. Kwa kuitwa Mkristo. To be called a Christian. Leo sai. Today. Unapasha kuwa nyumbani na kufanya kazi. You could have been home working. Lakini umekuja. But you came here. Ni aibu. It's embarrassing. Kuja hapa. To come here. Na ukose mbingu. And to not to go to heaven. Uitwe Mkristo. To be called a Christian. Na ukose mbingu. And not to go to heaven. Uitwe mwimbaji. To be called a singer. Na ukose mbingu. And not to go to heaven. Ni laana. It is a curse. Ni laana. It is a curse. Hakuna laana mbaya sana mtu kukosa mbingu. It is a curse and not. Nakwambia ni laana. I tell you it's a curse. Juu ya kitu kidogo. Because of a small things. Nilifurahi kwaya walimba. I was happy. Nikaleba kama mbinguni kama wanani njoo mataenda. Ndio tutaenda. Oh, the big old people are going. Lakini. But. Kima maisha yako ina sawa na Mungu. Your life is not good with God. Ole wako. Oh, sorry to you. Ole wako. Sorry to you. Ole wako. Sorry to you. Napenda kutikaza nimalizie hapa. And I'm done here. Kwa kupatia hiyo verse nimalizie. Let me give you this verse I'm done. Najua uko Mkristo. I know that you're a Christian. Na watu wanajua wewe ni Mkristo. Nisikilize, hiyo ni ya maana sana. Listen to me, this is very important. Ya maana sana, sana. Very important, important, important. Wanajua kwamba unakuja kanisani kila siku. They know you come to church every Sunday. Naweza kuitwa mchungaji. You have been called a pastor. Mhubiri. A preacher. Wanajua kwa mshemasi. They know that you are deacon. Watu wanajua kwa mwevangelisti. People know that you are a prayer person. Na wanajua kwa mwombaji wa kweli. And they know that you are a prayer person. Napenda unisikilize. Listen to me. Njiangalie sasa. Look at sababu tunatafuta kwa. Because we're about to pray. Maisha yako iko namna gani? How is your life?
You, my sister. Rafiki wako na Mungu iko na Mungu. That friendship between you and God. Rafiki wako na Mungu iko na Mungu. That friendship between you and God, how is it? Ndio unakuja kanisani kila siku. Yes, you come to church every Sunday. Kila siku. Every Sunday. Maisha yako iko na Mungu gani? How is your life? Ingekuwa kama uko mtoto ya Mungu. If it was if you are God. This question would have peaked in your heart. Because if you have the sense you recognize that you have wronged God. Listen. I want to say this every time I preach. Petro. Peter. He denied God. Baadaye. After. Alitoa machozi. He cried. Alitoa machozi. He cried. Sababu alijua alienda mbali na Mungu. Because he know he defined himself from God. Alitoa machozi. He tears. Wewe machozi yako ishaka kauka. Your tears are dry. Hujui jinsi ya kumsogelea tena Mungu. You don't know how to come close to God. Hata wakisema kutubu. Even if they said ask forgiveness. God forgive me. Really? How are you taking God? Let us stand. Why pray and worship come in here for some Kazali, katika moyo mimi nisi kutisha wakati tena. A fast. Na una tatizo nyuma. You have issues at home. Najua uko hapa. Na una shida kwa
Check our phones. What will happen? Some people will fail.
hata kiangalia fame zetu. If you check our pounds, watu wananguka. Almost everybody will fail. Bwana tuombe. God forgive us. Hata niwaambie siri. Let me tell you a secret. Hakuna mwenye haki hapa. No one is right. Hata mimi unaoniona hapa. Even me who you see here. Mimi natenda dhambi. I'm a sinner. Ndio maana Yesu alikuja. That's why God came. Bila kusudi. Seeking to forgive our sins. Sina bwana. Nani mwingine? Another one. Nani mwingine? My friend, my brother, my friend, and also my brother, my pastor, Ngolo. Pastor Ngolo. He said this one day. He said this. David. There's nothing that he overcome God. It's only agreeing with the sin, agreeing with the wrong. God forgive me. It's because of the preaching that God has given. All of us. Even me. We should tell God. Forgive us. Tell God forgive us. Here we are on time. That's the problem. Our time here is over. Let me tell you something. Get angry. Get angry. We can buy our own church. We are tired of this. Lord, and then the gas is. The Holy Spirit is gone. And the time is gone. If it's our church, we'll continue. For the work of God to go on. We have a job here. God wants to work here. But the work of God.